Leo ningependa nizungumze kidogo na manabii wote, mitume, wainjilisti, walimu, wachungaji, nyote ambao mko kwenye pilika pilika, ama mmeanza, ama ndo mnajipanga, ama ndo mnajizatiti kuanza kutabiria watu heri na mafanikio ya mwaka mpya, na mwaka ndo huo unaingia. Kesho tunaanza mwaka mpya, ila ninao ujumbe mfupi sana kwenu leo, ya kwamba ingekuwa vyema kama tungejizatiti tu sana, tujue maisha ya watu tunaowatabiria. Ingekuwa vyema kama tungekuwa tunafuatilia maisha ya watu tunaowatabiria, wanaishi maisha gani. Maana hata unaposoma maandiko, hakuna tu mtu ambaye alitabiriwa tu kihivi hivi tu, mtu ambaye alionekana tu popote tu akatabiriwa. Mtu wa Mungu, watu waliotabiriwa hasa mema, na si kila utabiri ulikuwa mwema, sababu aliyefanya vibaya alitabiriwa vibaya, kwa sababu ukitenda vibaya lazima utapatana na mabaya, na aliyefanya vyema pia alitabiriwa vyema. Kwa hivyo matendo ya mtu, maisha ya mtu yaliashiria ni kipi atakutana nacho mbele. Amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu, najua mmejipanga sana, mmejipanga kutabiria watu mwaka mpya 2026 wenye mafanikio, wa kuoa waoe, sijui wenye magari wanunue, wa kwenda Ulaya waende, wa kupanda viwango vyeo katika kazi. Si vibaya, sawa, kwa sababu mmeamini kwamba na theolojia ya sasa kwamba hizo ndizo baraka tu. Lakini mtu wa Mungu, nikwambie kwamba baraka ya kwanza kabisa ni kumtii Mungu. Kumtii Mungu kwanza ndiko kunakofungua kila njia, na kumtii Mungu si kwenda kanisani, wala si kujiunga na dini, mtume na dini. Kumtii Mungu, mtu wa Mungu, ni kufanya uliotakiwa kuyafanya. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, hii inagusa watumishi, naweza sema watumishi wote sasa, hasa tunaojiita tuko sana rohoni. Tuko rohoni mpaka tumeshindwa hata kuonya mtu anayefanya ubaya. Tumeamua kufuga waovu, miaka nenda miaka rudi, tunawatabiriaga tu mema ili walete tunavyovitaka. Mtu wa Mungu, nikuambie kwamba ni afadhali sana usitabirie mtu. Afadhali hata usitabirie mtu, lakini jizatiti sana kumhamasisha mtu atembee katika njia za Mungu. Watu wa Mungu, tumeanza kutabiriana, tumeanza kuambiana happy new year. Hasa ukiingia makanisani saa hii, makanisa yote yamejaa happy new year, happy new year. Naona yote imeandikwa, wengine wamekata matambara, wengine wameandika tu kwenye madhehebu yao happy new year. Lakini mtu wa Mungu, jiulize kwa nini kadri tunavyozidi kuambiana happy new year, wachungaji, mitume, manabii wasemi, sisi wenyewe tuambiane mitaani, ndivyo matatizo yanavyozidi zaidi, ajali zinavyozidi zaidi, vifo vinavyozidi zaidi, mateso yanavyozidi zaidi kwa watawala, mauaji yanavyozidi zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshindwa kutekeleza tulichotakiwa kutekeleza, kisha tukamwachia Mungu kila kitu. Naona tumeaminishwa katika kwamba Mungu anatenda kila kitu, hata yaliyo ndani ya uwezo wetu. Najua Mungu katutuma, na sisi ni kama sasa inaonyesha kwamba tuna kiburi, tunamwambia Mungu kafanye mwenyewe. Naona mtu wa Mungu. Kwa hivyo nitakwambia hivi ya kwamba mtu wa Mungu, usitabirie mtu mema wakati mtu anaishi maisha yasiyo ya haki. Usimtabirie mtu mema wakati hujajua huyu mtu anaishi maisha gani, huyu mtu mienendo yake ni ipi. Amen. Fuata mtu wa Mungu, fuata waliotutangulia.
Ni nani aliyetabiriwa tu mema wakati ni mwovu? Hakuna. Sasa Mungu katuma watu, Mungu kaagiza watu. Wewe hata umeshindwa kuambia tu watu, mtu unamjua tu mtu ni mwovu, umeshindwa kumwambia maovu yake, umeshindwa kumwambia makosa yake, kisha kwa sababu unataka tu alicho nacho, unataka akuletee, unataka watu wengi, unataka uonekane wewe ni maarufu, unataka uonekane una Roho Mtakatifu. Na kuna watu wana Roho Mtakatifu mwingine ambaye sijui wamemuokota wapi, kwa sababu roho wa kuombea waovu waache uovu, badala ya kumuonya muovu. Mtu wa Mungu, wewe umetumwa kumuonya mtu mbaya aache ubaya. Sawa, maombi tunaomba, lakini kuna maonyo pia. Sasa wewe upo unajiita una Roho Mtakatifu mwingi sana, maombi mengi marefu, sijui unanena kwa lugha na vitu kadha wa kadha, lakini unaona mabaya unanyamazia. Wakati Mungu, si kwamba Mungu ni mjinga, na Mungu si kwamba hana akili. Basi Yesu ndiye angekuwa wa kwanza. Yesu angekuwa wa kwanza, hangekuja duniani kupambana na uovu, hangekuja kutufia, angetuombea huko mbinguni na sisi tungeokoka sote. Mbona Yesu kaja duniani? Ni mfano ya kwamba ukitumwa mtu wa Mungu, tekeleza ulichotumwa. Amen. Angalia pale tunapoangalia Ezekieli 33 kuanzia mstari wa 8. Mimi si mwepesi na sipendi sana kuwasomea maandiko, maana mmeyakariri sana na mnayajua sana na hamuishi kulingana nayo. Amen. Inasema kwamba nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake. Mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Sasa wewe upo hapo, uko rohoni sana, unajua tu kuwaombea waovu waache uovu. Naona jambo ambalo hata Yesu mwenyewe hakuwahi fanya. Naona mtu wa Mungu, waovu wanaingia kwako, wanasali, wanaishi tu kifasheni kawaida, kisa na maana una maslahi na maisha yao maovu. Mtu wa Mungu, acha tuongezee. Kuna Isaya 58. Isaya 58 inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubirie watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mnawajua, mnakaa nao, mpo nao, mnaishi nao, mnasali nao. Mtu wa Mungu, sitisha maunabii yako, mtu wa Mungu. Heri tu hamasisha watu waishi maisha safi mbele za Mungu. Hamasisha watu watembee katika njia za Mungu, na hiyo itakuwa baraka kubwa zaidi sana kuliko kutabiria watu mwaka ambao hakuna chochote kitakachobadilika, bali mabaya zaidi ndio yanazidi. Kila mtu mwaka ukiisha, tumetabiriana mangapi? Tumeambiana happy new year ngapi? Lakini mbona kila mwaka ukiisha, kila mtu ananuka sema huu mwaka umekuwa mbaya zaidi, kwa sababu tunafunika maovu, kisha tunataka Mungu afikirie jinsi tunavyofikiria sisi. Tumemweka Mungu kwenye viwango vyetu, tunahepa ule mfumo ambao ndio ungetupa baraka, kisha tunajiingiza kwenye mfumo wa laana, huku tukidhania kwamba Mungu naye atafunikiza. Haiwezi, mtu wa Mungu. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Alichokifanya kule mwanzo ndicho anachokifanya hata leo. Kwa hivyo watu wa Mungu, msiaminishwe katika mautabiri haya, na nyinyi mmependa hayo. Amen. Hivi vyote vitatuishia, vitaishia tu kutupeleka kwenye maangamizi, wala hakutakuwa na afueni yoyote. Uambiwe sijui utafanya nini. Mtu wa Mungu, ndio mwaka utatuna zaidi, ndio mwaka utakaza msuli zaidi, ndio matatizo, magonjwa, vinini vitakuja. Si kwamba anatoa laana, hapana. Huo ndio uhalisia ulivyo. Mungu atuwezeshe tu sote tuijue njia ya kweli. Amen.